niliangalia watu wanaongea nikasema wao nasema kufa dereva kufa makanga na shaka sasa ile motion niko ile mojo niko bunge saa hii ni ya makanga. Sasa dereva hawezi kufa saa hii. Unaelewa? Hiyo Jumanne tuta hiyo Jumanne tutafinya. Tutafinya msamaha baadaye. Kama mwenye anapanga kupindua serikali naibu, hiyo ni naibu ya nani? Mimi nauliza nyinyi watu wangu wa Barnaba. Kachini ngalajoni? Yani kwamba unapanga kupindua. Sio ni treason. That is an action of an act of treason. So na hiyo yote imeshakuwa investigated, confirmed kwamba yeye alifanya hiyo maneno. Haikuwa mbaya wananchi kuprotest juu ya finance. That's okay. It is in the constitution for raia kufanya maandamano. That's okay. Lakini ikiwa ni serikali yenyewe, mtu ambaye anatakana kukaa na rais, yeye ndio anapanga na ku-encourage na kupeana pesa, hiyo ni hapana, hiyo si mzuri. Kama unapangia mtu yako mabaya ati one time shata wewe usikule half time. Ama ukiripangia na kupangia ama namna gani? So msione kwamba sisi ati tumewa ati, no, kwa sababu ya hii maneno ambaye na mtasikia Jumanne katika bunge maneno itatokea mingi zaidi. Naelewa? Hata hii msamaha, unajua nimeona jamani wameomba msamaha. Msamaha ni ya Mwenyezi Mungu jamani. Batarorojile msamaha tena. Hai. Lakini na msamaha pia ikuje baada ya impeachment. Unaelewa? Baadaye yani tukisameana iwe mpaka tumeachana kwanza, kwa sababu lazima heshima idumu. Jambo lingine. Huyu jamaa alikuwa na haraka sana. Ametoa kichwa mapema. Hebu acha nisikie. Kashaka mask. Aende. Madira. Madira. Express. Home. Wananchi, tutaruhusu wachache kwa sababu tumepewa dakika 10. Utakuja mbele ulize swali. Swali tu mtu. Asante. Pande ile. Na umwambie president wa Kenya wamechoka. Tunataka mambo ambayo ni straight. Kama okay. Wacha niwaulize swali moja. Yote. Toka East wapi? Baringo yote. Pata kuchua kichwa ya maneno. Statement ya mtu mkosa ile imefanya yote. Mzuri sasa wewe umejiuliza sio makosa. Tulikuwa mchana yote hapa lakini tunajia makofi. Bas. Uko sawa. Mheshimiwa kama unaweza kuja katika bunge la wananchi na kuongea nasi. Tukimetea heshima wabunge wetu watakuja kila wakati.